Hello guys, hello guys, hello guys, nachi. Tumerudi na zile story za Nemo episode me ya sita. So, first of all I come from na bade mtani kaya waji mta. Mtani place na ito Naivasha, Maela, Mapevo. So after me nimeenda high school. Me nimeenda high school, so I was going to live with my brother. And so najua radio unataka ionekane wezi mtu. So watu walikuwa najuaje mtani vika, unaona? So this one actual time juu tukifunga sometimes naenda nao, but I was going there kwa midterm, kwa tukifunga end term like hii 1 month, lakini midterm shosho yangu alikuwa nafika, alikuwa nibaya shule. So midterm definitely tulikuwa tunaenda huko. Ukifanya hesabu yako hiyo ni kuwest pesa kushinda mkienda na mnaenda siku mbili siku ngapi. Yes, so tukaingia form 2 and I lied to people. Najua nilikuomba tuko almost kufunga 30s, I think I did normalize exams. Sikumbuki, I lied to people, najua nilikuomba. So kuna hapo hivyo kuna jeshi imenitegea, but the guy mwenye sasa alinishieti hiyo kitu alikuwa anaitwa Dio Porter. Koni moya. So sikia kufika yako, alikuwa na punch yangu. Let me explain. Alikuwa na punch yangu. So mimi nilikuwa nangoja atanipe before siku ya kufunga ifike, ndio mimi siku ya kufunga ifike. Wanatafuta ni party. but my guy he was so rigid. Akaniambia wenda kupe siku ya kufunga. Siku ya kufunga ikafika. Mtu wangu ni jengi nini? Unaona? So mimi niko dilemma. Niache hii punch. Ama nitafanya nini? Ami nikasema sisi ya chando. So place shule yetu ilikuwa hiyo shule ya Muruaki Boys. Kuna mtafuna ilikuwa naenda ita ito inji. Inji ni hapo. Kakaikanga inji. Sabi, I was calculating. Ulikuwa nafanya sabu yangu. Wale hui akinijenga hii do. Akinijenga hii do minaishia mbaya. Adi ya wani hapa, wani party. Mi sijui ka, hiyo si kwe donu warapet tu. Akanipea pesa. But alinipea tukua kwa gari. So mimi nanajua vizuri sana nafaa kuenda kwa buka yangu hapo. Kaingia gari za kaingia gari za Nairobi. And the journey started so well. Sunaona venye mtu anaonaga 2 hours is very long. And within a glint of an eye tumefika Nairobi. Mimi ninajua Gikomba police iko hapo. Miedi, actually Nairobi tu nilikuwa najua koja na kuhi Kenya mbili na kambia. Hivo tu. So tuko na diyo hapo. Kwanza nikaenda nipige simu. Mi nikaambiwa, watu wa wako, kuna mtu kwa kika wali na korona. So I have to go back to Kinango. Guy. Kwa tu hapo kuna jamaa fulani alikuwa anaitwa Gabu. So Gabu alikuwa anachoki kwamba nikajaribu kuita Gabu, Gabu hakusikia. Guy nikajua wani hivyo saa amda sijui adinda, but a man never fails. Nikambia jini manzi, usitake jua vile kulienda. Tebu wait for episode 7, lazima na lazima.